Unaenda wapi? Kuja hapa, simama venye ulivyo. Sasa ile siku ulitoroka, si ndio? Mpaka ukaniambia mimi nifunge gate. Ndiyo tuongelea hapa nje. Kugeuka ulifanya nini? Mkubwa. Ulifanya nini? Eh? Ulifanya nini? Ulienda siku toroka mkubwa. Ulifanya nini? Eh? Siku toroka. Ulienda, kama ulienda si ningekuona. Wakati niligeuka niliona nini? Mkubwa, ile siku toroka nilienda kidogo, yani nili shotko. Nilienda kidogo. Eh. Mpaka leo. Hapana mkubwa. Unajua maisha, mkubwa, hii maisha ni ngumu. Unajua hata mimi nilikwambia nilibadilika. Hii maneno hata niliacha. Unaona? No. Mkubwa wewe unajua ukiona hatari mkubwa uwezi simama hapo. Nikono acha niende kidogo. Unajua mkubwa hii maisha. Na ukiofia maisha yako uwezi kusimama hapo na kuna hatari. Sasa leo nikono acha niende. Leo. Eh? Leo utajisaidia na nini? Pia leo utatoroka? Hapana. Utajisaidia na nini? Eh? Utajisaidia na nini? Sasa vijana. Eh? Vijana wa siku hizi, umebadilika na siku moja, si ndio? Hapana mkubwa. Odia. Ke. Okioma. Teva ngwa gaika. Kanyu gweta para aliara. Ke ina kirero gwika ngaiga. Nawere nga kintanya go chaga iga unango nya gueta iga na rerongo tira na rin kuruma tao na ratikang ke iga mbaso geri iga manya na kimoge enret wa kwali rebuya bono yan chama na ro na were nga kisana nta nya komora yan chama na ri ne ri anya po ke ma mpio enda shuri sia ru tira sia kuna kuri ko enda ko bono se to ko manya ra so le ka risa kai sige go nango ri yale raundi Kuboke nyoni maambi, tali basi ya makiasi. Hei, wana higo bidi aso oke. Wano kechemba? Nchege nto naro lika. Nandige nto nataka angotele. Nanchire mamu mino sana. Asiki? Mamu mino, etu omirana nere, akanga device. Akante iya manga nara ime nchomono. Yani mbaka angkaranga, ero munto ime manombu ate. Ase family ne arabe ka otigaire uno mosemio oranse nande nyantira ya chemba akere ne sambi ya mono nubwa to mu iburi kuno ni ubwa ta mo go se masemia maya uso go se nyu kuya ano le ka go se mi go se ya chemba intentario ay digo na maete oba kini ne ti sem nande ko basemia una bana bae Igo mche na nchile mamu minu kabisa na inine ingo sawa. Mwenye are muku msika, unu mungu. Asingi nisho wosemi uwa ya kuru. Wosemi bura kuru, sile chemba ino rekuwe ngu chukukua, obe mwenye. Nabo igo mungu kuwa na mame ya rentu musiki. Kwanza mkubwa, nilikuwa naomba sana tukutane. Unajua, hata vinyo metoka hivi, nimestuka. Si hati nimeogopa, Ni vile nilikuwa nataka nione utafanya aje. Mkubwa, kijana. Eh? Niko na habari njema mkubwa. Habari? Eh. Habari gani sasa? Eh? Habari gani hiyo? Niko na habari njema. Umesikia juzi? Hapa juu.
Hapa umesikia juzi nduru, mtu akapiga nduru iliogopesa watu. Hadi tukatoka nje. Hukusikia? Inaweza kuwa hukusikia. Unajua hizi ghorofa siku hizi hamwezi sikia. Venye ziko na siri na unajua unaishi huko juu mkubwa, sauti huwezi sikia. Hivyo ni kunifanya mjinga? Alipiga nduru kijana mwingine amepigwa hapa juu juzi, akanyanganywa simu. Mkubwa, kama si mimi Kamjes, mimi nimefika hapo nikamuokoa. Sijui ni nini ingekuwa mkubwa. Sasa hivyo ni kusema mimi ni mjinga. Hapa mimi sijakuita mjinga. Mkubwa wewe unasema nini? Hivyo nataka kusema mimi sikusikia vitu vinafanyika huko nje. Mkubwa mimi hata juzi tu mwanamke mwingine hapa anasikia amepigwa. Lakini sasa ni vile siku kwa karibu. Ningekuwa karibu ninge ulinzi lazima. Lakini niliona kwa mbali kama mvindio na drama. Kama ningekuwa hapo ningeokole hiyo situation. Ngoje. Hivyo kwa hii kijiji ni kama wezi wako. Si ndio? Wezi hapa juzi. Si kwambia aliangaisha huyo kijana basi. Na wewe si mmoja wao? Kama si mimi nilifika hapo mkubwa. Wewe si mmoja wao? Mimi niliwaacha bwana. Nina nakuambia aje. Ngali ngango kwa tenga na atige. Niliwaacha hii nini? Hayo ngaki. Hii ni si nikwambia hii story niliacha. Mimi ni mtu mwenye nimeokoka ni hata siku hizi hata ndio nilikwambia kama ingewezekana unipe kazi. Kioma. Yango tayiga. Temi na tinga umevule kara kwa nogo semi suko gali. Na nyumba gaga na bwa kwa bana bali. Ah, echembe. To basa ko kwa na igo. Tinga gere tiko semu iboli. Na enda isiko kwa semi abantu baisiko atara semi nyumba. Ne aba gusimba ba kwa ntenga. Otara alimi isiko tanga ni na kulimi nyumba. Na ba songo bakaro bakatanga chal tipikin sat ho. Iko ke chembe biro ko kwa na. Ne ba kita bauti chikarono muiboli. Ah. Lakini uyo kwa eto bosa mi chira ali huma mu. Na mamu yo mi to ne rutu kini liko gusi bakato abere ko. Kwa ni okiuma okole ngin chena ingo maite mu maite mama zaidi. Morana. Ni nchol tu akini ne. Ai maite tu maite. Ai ga kwa eto bosa mi ga lakini chini chema maite mama. Iwa wiki rafo naiga, mchirate yora ankoni fusi lakini rende, mchiniche maite mama mono, uise kumu manyali ya lituna lura mainki ukuwa na kurumi mwono. Kechemba, iko wano nkiu mineti kukuwa? Tari nangi mineti na mii aye. Aye pia kwa manyali mnore, iko nuchi mao mino nkali sayo, aina umu maite imena isuko. Iko nande wano tete nkwa tea iya, na banta wanga sana, bakulichi advice isuko gali. Bawa ekor apa mai itu suka gak, tapi ini cuma baca apa soalnya. Gua konyolan makungwaro. Kecem bakarat tiga ratus suka kira. Tiang kota juga kecem bangun mana itu. Barang gue ika, oleh nere ant, oleh nere mama mino. Nobu nere teko musika, nobu nere teko mua masikani. Baga tayang asika umi boleh kare moyo. Na bangge. Wakani tukonyora omuibori buno yoko tebanga okosemi siko takosemi nyomba lakini babulire ngoke chemba amangana ayote tukuruta yabuibori gosena igosena kitika muibori no muntu kwenge nje sana se family omuibori na abali nyomba ali osoka igoso oenda na nduira no soiga aro yo mana mono kobuli otabwati muibori otabwati muntu akurangira mama noko ane geke ngaki ukoli kiyo mtu kuna angiri mamara kini kakoko. Mkubwa, hii maneno niliwacha, mimi nilikuambia unajua, ungenipea kazi huko nifanya, nilinde watu. Hawa na inchi wadogo wadogo misi, mi actually mimi ni mtu nadilina watu wakubwa peke yake. Mimi mtu nadilina watu wakubwa peke yake, yani mimi watu wadogo wana inchi wachochole mimi sidilina wao. Juu sisi ni watu wa, unajua maisha chini. Mkubwa, Ya. Unajua mimi nilikwambia niliacha na mimi nilikuanga mwizi mbaya hatari international nilikuanga ule mwizi mbaya sana watu wakubwa wakubwa kama wewe ningekuwa siati na kuogopa ningekuwa nishapita na wewe kitambo sana na kurarua mara moja mimi mtu niko na bunduki
Uko na bunduki? Yani nilikuanga. Unajua? Uko na bunduki? Shida kusikia kidogo, yani matamshi kidogo inakuanga shida. Nilikuanga nayo, hiyo ndio nilikuwa najaribu kusema. Na bugate. Unanigeti? So, nilikuanga nayo kitambo hiyo time. Hmm? Lakini nikawaacha, unajua? Nikawaacha kabisa.